Anaitwa David, wenda kumushirikisha bahari. Vitu ndogo ndogo. Mm. Lakini zingine weni wasina kwanga kubwa. Kama gani kubwa? kuna watu walikuwa wanasafiri mahali. Yes. Hii kwa ndege. Hii wakasafiri. Kwanza ebu, kabla ujaendelea. Walikuwa wanasafiri kwenda mahali wakitumia ndege. Ndege. Wao walikuwa wapi? Ulikuwa ndani ya hiyo ndege ama ulikuwa wapi ukiwaona? Tunatoka tunaenda. Huko Nairobi. Pia ulikuwa miongoni mwa watu wale ambao walikuwa wanasafiri. Ndio. Sasa nikawa nimekalia kalia nyuma kidogo. Najua nilikuwa naogopa kukalia mbele. Pia unajua raha ya ndege ni kukalia nyuma, usifike haraka. Ukiwa nyuma haufiki haraka. Watu wanafika wanashuka. Wewe bado uko tu. Ndio unatembea hapo ndani unaona hewa safi, unaona uko ndani yote. Sasa kuna jamaa mmoja alikuwa amekaa na bibi yake. Tukipanda tumefika mahali inaitwa hii inaitwa Mau Forest. Hii kwa Mau Forest. Kufika tu kwa hapo. Yaani wewe Papa Matolinto? Ndio. Hakuna kitu kingine unaangalia wakati unasafiri isipokuwa tu ni forest peke yake. Si hapa ndio mahali unaona nyasi, vitu msuri msuri. Ile jamaa akasema hii ya Kenya Ways. Akasema kasa mshipi senu karibu tunafika. Yes, najela anakuambia kwa Kiingereza. Kwa Kiingereza. Sijui mbona aongee kwa Kiswahili. Sasa akasema tukase mishipi karibu tunafika. Mimi nangojea useme na Kiingereza vile alikuwa anawaambia. Ya belt. Yaani kuna kitu alisema kitu kama belt. Belt ni mishipi. Ni mishipi. Nilisikia kitu kama belt. Sasa akasema kaseni nashuka. Haya, kidogo ndoke ikaenda kachapa round moja. Kale kwa inaitwa Wilson Airport. Ikachapa ya kwanza, ya pili. Akasema injini moja ndege imeharibika. Sasa na hiyo ndege bado haijatua. Ijaanguka. Bado ijaanguka pato. Sasa akasema sasa hapa kila mtu ashikilie, Mungu tuombe Mungu maana kila mtu ashikilie roho. Hiyo injini kama ina shida na hapa hatuwezi anguka kiofyo ofyo. Hii ni Nairobi ni town. Sema kila mtu aanze kutubu tambi sake. Aende binguni akiwa sawa. Sasa nilikuwa nimekaa na msichana ingine hapo. Alikuwa anaongea Kiingereza sana. Kiswahili kaanza kukuja. Kiswahili kapotea. Na bwana yake wakaanza kuongea Kiswahili. Sasa na kutubu. Unajua watu wameanza kutubu, kila mtu ameanza kutubu. Sasa bwana na bibi wakaanza kutubiana. Ile mwanamke akasema aanze kusema sasa. Aseme nini? Kila mtu atubu tambi zake. Kenda mbinguni maisha at least ikweo. Wamesameana, ametubu tambi. Wewe ulikuwa unasikiliza wakati wengine wanatubu na wewe huko unatubu yako. Mimi nikasikiza. Nikaanza kusikiza. Unajua unasikiza. Asipo hii kutubu ni kitu gani? Akaanza yule mwanamke akasema, baba watoto, haki mimi nataka Mungu anisamee. Sitaki nikufe kwa hii ndege. Kama Mungu hajanisamee, lazima niseme na najua kwamba hata wewe utanisamea. Bwana akasema nitakusamea mke wangu. akasema sasa ningependa kuambia hii kijana yako anaitwa Adam. Hii tunaitanga kijana yako hata sio yako. Lakini akashtuka lakini akasema nimekusamea bibi yangu. Alafu bwana sasa ikafika pia inaseme kitu. Hata mimi nimekuwa mtu ya kumangamanga sana. Hata siku ile vile ulisikia nimesema nimeenda kesha haiku kwa kesha. akasema vitu sana. Alafu akisema hivyo akasema tukasikia sauti. Attention, attention. Ndege sasa ita land salama. Tukutane kwenye awamu ya pili ya Mitume Drive. Mimi ni Double W. Atonei Maasai Millionaire.